tosonga nambe musi umwe kuma otoi ni wandioni wandini ya kithumulangu kwa motonga kauntini ya Kitui na mwenye kaila ndongo yi na andumango ya ulau kumate dhese kusome dhia mwana wo Siva Kalivo ula ukwamite musi kuma na kukosa fees wa kilasi cha form 1 mumanyiwa u na ula kusome ya skulune wa kuyenoka wa Star of Hope kisakini cha mukuru kwa Ruben County Nilovi edhito musi kwa ivinda yasa itina wa kulivoti form 1 indi akosa fees nyinya wa kiteresi ya ndunge ainena nandiki mama uvo ni waweta kuma na ukwati wake monini ndena uyukwati wa kutunga mwana wake skulu onesi masichalo uviki musi ni kuona tumanesia edhivote Nyinyo Siva Kalivu mumanyua class cha form 1 skuluni wa Star of Hope ulawe kilunga-lunga kwa musini wa ilovi hethi tomusi kwa kabinda kisione chandiyuni kithumala kwa motonga kitu icholithiloni wa sua kumana kukosikana kwa fees palo kueta kumana na kwatu wa kimunini neno tonywa kutunga mumanyua usu skulu pamona madhia alota ito skuluni usu maimonenge mesi lima kuungami kisomo cha mumanyua uyu itina wakwethwa enasiana ingile skuluni usu patito ni Madena ma school fees ya kanaka na juu koke kie class 8 mwakongi na nai wani kata nundu pea kuwe me umewi form 4 no mgewi form 2 yuko not kaingi nota katua musi nundu kayenda school tuwa report ye school yeta wa Okuwa kuwe masome aita wa Star of Hope, ilunga-lunga. Nwe saidi ya juu kaenda angau, ingi kaikuwa, kaituwa musi. Yako kaisoma ane sano madina ma kwaiwa school fees. Nacho kibaluwa choki inadina, ningangani tiondu ndo na uke saidi ya. Hii mbesa sina madina. Mwaitu uu, kunyandu mangoyo luva muna ndongo kumutethese kuiwa fees wa mumanyua uu. Na ole tina wakulivoti class cha form 1, utanevi kiana kusoma nesa kumana kukosikana kwa fees. Wala hithitu aitumwa musi kila hivinda kulatia fees. Wala nyinya wake, ukueta kuhithu wa mwana uu atumetu musi kulatia fees. Ula utena uo, ndae kuona wiku hati wako mwotunga yengi skulu. Kana ikenu kieke vaa musi, na natato lilia ndiyo na matumaini maa. Kana endo no kaivi ya njisi kaneke usi ya kaskuli. Kana ikenu kieke vaa musi. Na natato lilia ndiyo na matumaini maa. Kana endo no kaivi ya njisi kaneke usi ya kaskuli. Mwamanyua huu hakuatia maksima na tatu na kumina inya itina wa mwotia nwa klasi cha nyanya walo na asomea skulu ni wa musingi wa gatoto. Ulawe kisakine cha mkuru kwa Ruben na kuonsu skulu ni wa Iriga. Ulawe kauntini ya Nyeri indi kumana na ukwati munini wa simake. Mamutu wa skulu ni wa kuinuka kila mudhenya ulawe lunga-lunga ilovim. Kuwa mwe form 4 na ongie form 2. Tije nenda mwondevye. Kwenda kwen mondevye nundu nyeniwe anemele ilwe niti otevyo kwen. Mumanyono ula inanandiki mama ovono wa weta wendi wake ni kusoma na kwithia enda kitali kule ondeme na otonyo wa kwithia na wendi wa kukwata mbao kisomo chake na wakana kuyanisa ndoto yake kwithia nda kitali mama kwate mbao. Nilisomea shule ya msingi ya Gatoto primary school. Nikapata KCP max 314. Na nilitoa shule ya Ikoko Nyeri, Karatina, inaitwa Hiriga. Na juma mama kuweza, kanipeleka day school. Ikoko Nairobi, Lunga-Lunga, inaitwa Star of Hope. Na nimeface challenges nyingi, juu kuna wakati wenye school fees inakosa. Like kama kuna school, tulikuwa tunatuma school fees wakati wenye kama tuseme hii wiki natuma school fees alafu next week ni exam. So na bado na struggle sana, time ya kusoma ni kidogo. So mimi ningependelea tu kama naweza nisaidia mpeleke shule yenye at least iko mzuri. Juu mimi ni my dream nataka kuwa daktari. Ilivota bilingwa movo kuma kaunti ya Kitui ni Tonesmas Chalo. Ni movie ya Onesi na hindi ndoto ya ndaketali usu ukite hivi kia na kutangiwa.